So Wakenya wote heshimu na muwe na imani na processes yote ya bunge ya Senate na bunge ya National Assembly hata na ya County Assembly pia. So sina tatswishi na sina wasiwasi na kusema ni nini itatokea. Ikipatikana kwamba Gachagua amekuwa impeached, confirmed, maisha inaendelea kama kawaida Kenya. Utakuwa na process pia ya ku identify deputy president ambayo hata kuna procedures pia ya kupitishwa. So tuweke tu bidii yetu to maintain umoja wa Kenya na bidii yetu especially wakati huu. Ikiwa mtu yoyote umepewa nafasi siku moja, mtu yoyote kama umepewa nafasi kwa heshima, pia hata na wewe ujue kwamba umepewa nafasi in trust na kwa heshima, na kuna matarajio fulani ya ofisi, vile ambavyo hata mienendo yako, vile ambaye matamshi yako na vile ambaye unajipeleka. Ndio maana hata kwa ile ethics whatever unasema kwamba you must behave in a manner that befits that office. Your behavior whether in private or in public lazima ujibebe, ama mienendo yako ionekane kwamba inaambatana na inalingana na ile ofisi ambayo unakalia, kwa sababu ile ni ofisi ya umma, unaikalia kwa imani, in trust. Ili itakuwa ya deputy president Gigi na Senate iko tayari sana, imejitayarisha kwa sababu tumesomewa kesi zote na tutapiga kura kwa kila moja, na inaonekana mood of the house ni kwamba huyo ataenda. Deputy president kidogo ameweza ku sumbua president wetu, na ndiposa hapo juzi tarehe 24 iliyopita sisi kama wabunge kwa kauli moja tulisema Rigiji aende apumzike nyumbani, kwa sababu president alipokuwa anapanga kazi yake yeye anaweka siasa na kufanya siasa ya ukabila kila wakati akisema usikuze mrima. Rigiji anafaa kuwa kiongozi ya kuunganisha Wakenya wote, lakini a national leader anaenda kuongea kuhusu sehemu moja ya Kenya. Sisi kama wabunge tumekataa. Tunajua senators pia watapiga kura next week, tunajua pia watatekeleza sehemu yao. Kwa hivyo Wakenya tunasema tukae pamoja kama Wakenya bila ubaguzi.